Wewe, nitio mama yake Nyande uko ndani. Wait, please. Nitio mama yako bwana. Kuna nini? Nini? Wifi yangu. Wifi yako, wifi yako bwana. Njalana unasemaje? Ule mzigo wako kule nyumbani. Njoo uchukue. Ukachukua yule mlemavu wako na yule paka yake mdogo, maana wananizibia riziki. Machozi yake yanaolia kila siku yananizibia riziki, mtoto wa kike sipati wadau. Alafu kitu kingine, leo nimeenda chooni, nimekuta mzigo wa mavi uko pembeni. Ina maana yule mwanao yule mlemavu wako aliyopata mguu, anashindwa kuliona tundu la choo lilipo au makusudi anifanyia mimi mtoto wa mzee. Sasa nakuomba uje kuachukua. Nimechoka. Hivi wewe unajisikia unachoongea? Unajielewa na kuuliza? Kwanza umekuja hapa kama nani? Na umekuja hapa kwa nini? Kwa shida gani zokuleta hapa? Tena naomba ukome kama vile kama zola mama yako. Umeona ule mlango ule uliokujia? Ndio utakaotokea. Naomba uondoke haraka sana. Usichokijua tuwe mama. Simuogopi hata mama yangu mzazi mwenyewe. Sikuogopi wewe. Kwanza nilishare na mume wako. Sasa hivi niko na mwanao. Kuna jipya lipi ambalo nisolijua kwako wewe? Unikome ushike adabu yako ndio uchukue wale paka wako kule nyumbani. Wananizibia riziki, wadau wa maana siwapati. Siwapati mwanzo nilikopo napata wakurugenzi wa maana wanakuja. Lakini sasa hivi vichozi vyake vya ule mlemavu vinanizibia riziki, nuksi tupu mule ndani. Mbwa anaobweka bweka mitaani, naomba kabwekee mbele sio hapa nyumbani kwangu, umeelewa eh? Na kweli. Una nafasi ya kupiga kelele hapa nyumbani kwangu, umeelewa? Wewe na wewe mbwa mwenzio kaamalizaneni wenyewe. Umeelewa? Nimekubali na mtoto mimi. Nimekubali na mtoto, si wako kwako wewe. Kama ulitembea na babako utashindwa kuna nini kuzaa naye? Si mwana wewe. Endelea kulea. Mbwa nini? Nenda kabwekee mbele. Mimi nanyanyua mguu wangu naondoka. Lakini jua naenda kuvinyonga na vitupia huko polini. Utaenda kuviokota polini huko. Sina hasara naye. Kwanza mimi niko pona tafuta hela tuko babake kipindi hicho mwanao ana hela. Niko pona tafuta vichenji vyangu, nimejikaza mwenyewe kiuno changu kimejiingiza kitoto kupumbwi. Mimi nitakuzaa. Uona na shepu ya kuzaa. Na kina news kinavyoniitaita mama mama njiani kuto kiniona. Mama mama kinanizesha tukinataka kunikomaza mtoto mwanamke mzee. Naomba akome na wewe ukome mara moja. Uje kuchukua paka zako nyumbani. Sasa akome. Wewe si mbwa kama mbwa wengine ushindikana kufugika. Kama mbwa mbwa koko mbwa enenda. Mariweke mbwa. Mbwa ba wewe sumaka ushindikana wewe. Ona kimbo chake kile kana ajuza muda wote upo kwenye kazi ya kujiuza. Niambie mtengwa. Maana umetengwa na ndugu, huna ndugu hapa mjini duniani, kila sehemu una ndugu. Umetengwa, yani wewe umekuwa kama nzi wa kijani. Mke wangu. Hiyo tabia ya kuja kila siku unapandisha maneno, maneno, maneno inaisha lini mke wangu? Eh? Sasa mimi mume wako unavyoniona hapa, nategemea mke wangu utakuja tutazungumza vizuri. Alafu unavaa mavazi gani? Eh? Wewe ni mama unajua. Watu wanakutazama kabisa mtaani. Koma. Alokuambia mimi nataka kuwa mama nani? Alokuambia mimi niliutaka umama nani? Mimi sijataka kuwa mama na kushangaa na show zako. Kilipu mtoto unaumwa? Mimi sitaki hii nafasi iwe nafasi ya ugomvi. Mtama ambao nimeuvuna ndio huu hapa. Nahisi kuna watu wameenda kuvuna katika shamba langu. Nahisi kabisa kuna Umevuna nini? Nikavuna mtama mdogo mingi mke wangu. Kani haiwezekani. Eh. Sasa mbona unacheka tena? Kwa hivyo vuna mtama ndo niletee mimi nipike hapo. Sikiza nikwambie. Maka umenichekesha mpaka machozi yananitoka. Wewe ukome. Kwanza tatizo ulijue tatizo ni wewe. Pale ulipoanza kuwa kilema. Ulipolema miguu, pale ndio tatizo. Na ulipoanza kunivuruga vuruga akili yangu mbwa wewe. Kwani ulivyokuwa na hela uliona na kugasi? Ulivyokuwa na hela si uliona kabisa nikupona kupetipeti eh? Furu miuno. Leo shida ujui. Shida ulemavu wako. Ongea na Mungu wako aliyekupa kilema, sio mimi. Mke wangu, mimi nakushirikisha kila hatua yangu, sawa? Alafu istoshe, yani wewe una wasiwasi tu, sijui una wasiwasi na maisha yangu na wakati zangu, lakini mimi nakuhakikishia 100% lazima tufanikiwe. Na malengo yote ambayo tumepanga lazima yawe. Yani mimi umeona kama hapa unavyoniona hapa, nimefika hapa, nimechoka, nimetoka kwa mzebeka, nimeomba shamba kule bondeni. Nataka nilime kule, nilime mpunga wa kutosha, tutapata pesa tukivuna, nitatafuta nyumba nzuri, tutapanga kipenzi changu. Ila hapo hapo Galimbo kuwe wapi bwana? Ah. Unaenda wapi mke wangu? Kwendaga huko.
Hey, baba, you kilama. Mr. Kablatif, Mr. Aki. Acheni kumtania babake. Acheni lombaya, tokeni hapa. Tezeni. Koezi, tuwako. Mbona kama mko sawa? Mko wapi? Kuna kitu na. Nani tena? Mtoto wangu. Umefanyaje? Umwambia tao hivi, hilo babako kilema. Umwambia babako kilema. Usijali mwanangu, unajua maisha ni sehemu ya mapito. Unaelewa? Ndio maana huwa muda mwingi sana ukatazeni msicheze mbali na nyumbani. Umeona? Kwa nini naambia mcheze? Kwa sababu kuna watoto wagomvi. Unaelewa? Ila msikasirike. Mtu akikwambia babako kilema usikasirike. Sawa mwanangu? Ni kweli mimi kilema. Ila tu maisha yana mtindo wa kitu kuanza na kitu kufikia mwisho. Mimi nitapona, nitakuwa kama zamani na utafurahi. Sawa mwanangu mzuri? Naona sasa hivi unaanza kubadilika kabisa. Na unaenda tofauti na anavyotaka mama yetu. James, huyo ni kaka yetu. Kwa nini tusimsaidie? Mimi nataka kuwa na roho mbaya kama ya mama. Hivi ina maana una kaka yako tofauti na mimi? Nisikilize Margaret. Mimi siku zote sinaga urafiki na mtu yoyote anaenda kinyume na sheria za mama yangu. Hivi Ashimu, wewe ndio ungekuwa upo katika hali hiyo, ungekubali utengwe? Kelele wewe. Usiniambie habari hizo. Kwa hiyo unahitaji nifanye nini? Sasa sio wewe, sio mama, siwezi kuwasikiliza hata kidogo. Naomba uniache. Nitamsaidia kakaangu kadri ya uwezo wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo unanijeulia, sio? Kumbuka mimi ni kakaako. Sawa, ni kakaangu. Na tena kwa hali hii achana na mimi. Mpenzi wangu, nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga ndani ya nyumba hii. Taarifa zako nimezisikia. Mpenzi wangu, taarifa zipi tena jamani? Taarifa zipi? Sikia, kwa nini hujui ulichokifanya? Nahisi imeeleweka. Iwe mwanzo na mwisho. Jamani baby. Tani kwa nakusubiri kwa hamu hapa. Mama nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Kwa nini unaenda kinyume na huyo aliyetu stili hapa? Umetelekezwa hapa na babako lako ulijui. Tunaishi hapa, tunasaidiwa. Unataka kujiletea wewe tena tunaifanya kama shirika la msaada. Huyo ni kakaangu, inabidi tumsaidie. Kwa hiyo umekuwa shirika la msaada sasa. Leo tumepata sehemu tunastiliwa mwanangu. Wewe tena ndio unataka kwenda kinyume na wewe tustili mundani. Ili iweje unavyotaka? Yupo katika hali mbaya, tumsaidie. Tumsaidie nini? Wewe unajuaje kama yule kakaako? Kama alibambikiwa. Wewe baba yako mzembegu kakutelekeza hapo. Hakujui kwa lolote ndio tumeika hapa tunastiliwa. Hebu nitokee mimi hapa. Mama, niumiza, sijapenda. Na nitakuumiza zaidi. Nakuona mdogo wangu naosha vyombo. Kama unavyojua usafi kawaida yangu, sio shida zangu. Za huko. Safi. Umeshindaje? Tujambo. Kupoa. Kupoa. Nakuona mama cha usafi.
Nisitake kusahau kaja mjukuu wako hapa. Kama chokola, unajua chokola? Nimekibalasia huko. Kama unavyosemaga wenyewe kikitokea hapo tukifukuza nimekifukuza. Kichafu. Kimechapika. Mimi nishakwambiaga usinipe hizo habari. Hizo taarifa sitaki. Sina mtoto wala sina mjukuu. Nishakwambiaga. Sina mtoto wala sina mjukuu. Usiseme hivyo ndugu yangu. Maana kuna moyo na kuna Mungu. Kizazi kenyewe ndio hicho hicho kimoja kama roho. Eh? Usifuatishe moyo sana. Angalia endelee kuwa naye, umenielewa? Hakuna kaburi lililoandikwa lile pale hana mtoto. Kuna kaburi lililoandikwa ile mama hajazaa. Ah, nimekukumbusha tu ndugu yangu. Mimi tafadhali endelea na kazi zako, kumaliza kosha zangu mkaani. Shikamoo. Marhaba. Karibu. Asante, samahani. Nilikuwa namuulizia mwenye nyumba sijui ni mkuta. Mimi umenikuta. Mama utaniwia lazi kwa hichi ambacho nakiongea. Sasa samahani mwanangu.